Chat TV tukuletee habari za magazeti leo tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Jumatano. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Vidali atua Inter kwa paundi 900,000 tu. Ni kwamba mchezaji Vidali kutoka pale Barcelona ametua rasmi Inter kwa paundi 900,000 tu. Mtateseka sana. Hii ni kama Klopp atamnasa Mbappe mwakani. Ni kwamba endapo kocha wa Liverpool Klopp atamnasa Mbappe, basi EPL mambo yatakuwa ni hatari hatari. Gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Safari ya Gwalu kuonyeshwa Korea Kusini. Hii ni movie kali kabisa ya mwigizaji Gabo ambayo kwa sasa itaonyeshwa pale Korea Kusini. Simba yaitumia ujumbe muhimu Gambia FC. Baada ya Simba kupata ushindi wa goli 2-0 kwenye mechi ya kirafiki ya jana, basi imetuma salamu au ujumbe kwa Gambina FC. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Liva yaongoza mbio kumwania Mbappe. Ni kama mpaka sasa katika klabu ambazo zina nia kubwa kabisa ya kumchukua Mbappe, Liva inaongoza pale. Yanga yageukia pointi za Mtibwa. Ni kwamba kwa sasa Yanga ina nia kuchukua pointi 3 kwenye mechi yao dhidi ya Mtibwa. Simba yaileta ahali kukipiga kwa Mkapa. Barbara awavuta kuja kuwajengea kituo cha kukuza vipaji nchini. Waichapa Lion 2-0. Ni kwamba kwa sasa ni kwamba klabu ya Simba ina mpango wa kuileta klabu kubwa kabisa Afrika ya ahali nchini. Wakati huo ni kwamba CEO wa Simba Barbara ana mpango kuwavuta klabu hiyo ili wakifika wasaidie kujenga kituo cha kukuzia vipaji. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Messi ashinda kesi. Gwambina waitambia Simba. Ni kwamba klabu ya Gwambina wameitambia klabu ya Simba kuelekea mechi yao. Simba kukipiga na Al Ahly. Ni kwamba CEO wa Simba anaweza kuitembelea klabu ya Al Ahly. Na maswala ambayo yapo kwa sasa ni kwamba wenda Al Ahly na Simba wakakipiga kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tusubiri, ni swala la muda tu. Shiza asema na Mungu itafanya vizuri tu. Ni kwamba mchezaji Shiza ameitabidia mazuri klabu yake ya Namungo. Lamine Mtibwa lazima afe. Habari hii ni kutoka mchezaji hatari kabisa wa klabu ya Yanga. Amesema kwamba Mtibwa lazima wafe tu. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Tyson atawachapa Joshua Fari. Hasa habari hii ni kuhusiana na mpambanaji wa ngumi wa zamani ambaye anarudi ulingoni hivi karibuni. Simba Ahali sahani moja. Ni kwamba siku za hivi karibuni klabu ya Simba na Ahali watakipiga live kwenye uwanja wa Mkapa. Molo tupo tayari kuivaa Mtibwa. Kauli hii ni kauli ya beki hatari kabisa wa klabu ya Yanga. Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Chezesha Yanga hii Zlatko kupenyea njia hii. Hasa hapa ni uchambuzi kuhusiana na kikosi cha Yanga. Ni kwamba endapo Yanga itatumia kikosi ambacho hapa amekionyesha, basi Yanga itakuwa ni hatari kweli kweli. Wakati mechi inayofuata kwa klabu ya Yanga ni Mtibwa VS Yanga Sport Club. Pia sehemu ya chini hapa unaambiwa surprise ya Simba yachota mbinu mpya za kivita kuimaliza Yanga. Wakati pale pembeni kuna mechi ya kirafiki ambayo ni Simba VS African Lion ambayo Simba alishinda goli 2-0. Na mechi inayofuata kwa klabu ya Simba ni Simba VS Gwambina. Mechi hii inachezwa Jumamosi. RBA ni hesabu kali za vigogo 8. Asa ukiangalia pale chini kuna picha za CEO wa Simba akiwa na baadhi ya viongozi wa Al Ahly ambao hivi karibuni aliweza kutembelea makao makuu ya klabu hiyo. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Champion sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Salpong Yakuba wapewa kazi maalum Yanga Sport Club. Ni kwamba wachezaji hawa hatari kabisa Salpong na Yakuba wamepewa majukumu maalum pale Yanga Sport Club. Chama anaondoka Simba. Steven afungua kuhusu mkataba wake. Asema hakuna kumzuia, ni ruksa kwake kwenda. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji Chama, mchezaji hatari kabisa wa Simba Chama, ambaye kwa sasa ni kwamba muda wote anaweza kaondoka. Kati huo ni kwamba kocha Steven
amefungua kuhusiana na mkataba wake. Wakati huo kocha Steven anasema ni ruksa kwa mchezaji Chama kuondoka, hakuna kumzuia. Msemia Yanga amjibu Steven wa Simba ni kwamba kocha wa Yanga ni kama amemjibu Steven wa Simba. Mugalu 2-0, mechi 2 bao 2, ni kwamba Chris Mugalu ameweza kucheza mechi 2 na ana magoli 2. Hii inaonyesha ni kwa namna gani yuko vizuri. Tonombe abeba tuzo ya kwanza Bongo. Dakika 62 za Bwalya za mtikisa Kions, ni kwamba katika dakika 62 ambazo mchezaji Bwalya amecheza, basi hizi dakika zimeonyesha kwamba Bwalya ana uwezo mkubwa kabisa kuliko Kions. Wakati kwa siku ya leo tunaishia hapa, na kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutana notification. Asante na karibu tena.